the mbili. Yes. Thank you very much. Dugu na ngia kitu hapa. Aha. Ngia hapa. Aha. Hapa tuko sawa. Hapa. Hapa ni sawa. Kigeuka tu ni sawa. Naona mlango. Eh, uko tayari kusema? Ko tayari. My name is Arita Omenke. I'm a job in charge of Buruburu station. Mine is to thank the Sonko rescue team for this machine. It's now even the best than washing hands with sanitizer. So, tunashukuru kwa hiyo machine. Na tunafikiri now we are looking the way forward. Otherwise, asante, tunashukuru Sonko na timu yake kwa kutuletea machine ile ya kusaidia. Asante. Ukifika geuka geuka katikati. Eh hivyo. Zunguka alafu utoke. Haiwezi. Nitakuja kuzi.
Enda pale. Hii pande ingine, enda huwa huwa. Wow. Yeah, it could be in the middle of the road.